hizi madawa, communities wameanza kusema sasa vijana wetu watafanya kazi gani? Ati ile kazi ambayo inaleta utajiri ni hiyo hii biashara ya haramu ya madawa. Sasa hiyo ni umeharibu watoto, umeharibu jamii. Na sisi tunasema hatutakubali hiyo. Wale viongozi ambao wana support hiyo na community ambayo wana support hiyo ni kama wale watu ambao wana support cattle rustling. Unasema sasa wale wana kama we don't support wezi utachaguliwa. Sasa unataka kuharibu jamii mzima. Ati vijana hakuna biashara nyingine. Iko biashara. Watoto waende shule, watie bidii, watapata mali. Sio kazi rahisi ya kuuza madawa na kuuza pombe. Ati hiyo ndio biashara. Iko biashara nyingine mzuri ambayo inaleta heshima na inakuwa na baraka.